naitwa Maitu. Leo niza kanabu jumbe wa mwajirani. Nale na otofa, nenawe numsa. Ahambasha studio aha. No Constantini, no Chenge abapangi ba voko. Degelega kisano mwajumbe unubu. Basha studio. Hai, onene na wela kwenu baba. Ekolo iboni. Mana wani ya hawelelo, ikulu ihoni. Mana wani ya hawelelo. Siku moja nilikuwa nyumbani sherio. Siku moja nilikuwa nyumbani sherio. Alikuja jilani, akibisha hodi. Jilani fungua, mwanangu anaumwa. Jilani fungua, mwanangu anauma. O jilani wane, nayo jilani wane. Mtoto wake alikuwa anauma. Nikafungu mlango, nikamuliza jilani, kwa nini unalia? Akoyombaka jilani, o mwana wane jilani. Alesa atekaya. Jilani niko pisha gela mama. Najoko sivitali, na mimi sikubisha. Jilani nilimkopesha pesa, akaenda hospitali. Alichosema jilani, baada ya wiki mbili ntakurudishia pesa yako jilani. O jilani wane nakangopishe hela. O joko sibitali. Alichoniambia jilani, baada ya wiki mbili pesa yako ntakurudishia jilani. Zilipofika wiki mbili, jilani nikamkuta. Jilani nisele hela yane, nipage mayo. Jilani nisele hela yane, nipage mayo. Jilani alichokisema, sasa hivi sina pesa. Jilani alichokisema yo, sasa hivi sina pesa. Labda wiki ijayo, utakuja jilani. Ndia kunete kalulu nene mpoko. Nakita lulu kiki. Emisemo ya wanakale wayo mbage. Tenda we manenda zako. Lakini jokisema, please wait my two. Please wait. Nili wait kweli kamsubi. Nili msubi ni jilani. Katato akoyomba kwa jilani. Mimi sina pesa kabisa. Kwanza wewe hunidai. Kwani wewe ulinidai unene? Mimi hunidai? Ulinikopesha wapi pesa mimi? Hamna, ukunikopesha pesa wewe Maitu. Ulinikopesha wapi? Alinikana jilani. Nikawa sina swali. Mimi nilipigwa butwa. Nalekuwela. Nakwambia babangu Mwaniguru. Abanwe haha bashidide. Kuna watu na viatu. Odolide ungo pisha mnu, lakini uiza uko keuka. Kwa nini? Alaho aliwena shido wewe. Bolo
kiza miso gawa gaza gatomo kaga uliza kuniwira gigi jirani nikopisha kwa naona alisata na nukupe hela uja ukafanya shida zako zote lakini mimi baada ya kuijia hela yangu kwa nini ukanigeuka jirani? Songo pole pole abehi bogoneni. Tenda we manenda zako kweli usingoje malipo. Abehi nikisha jako Eliasi Kahindi ake tangiria nao mwambie hivi kasalimiwa na maitu mbogo nene niko na tofa tofa matofali silence kila sawalanga manikelane mkizotora mnege wichinyo manike ye mkizotora mnege wichinyo mwambia nakusalimia my two. Najitume salamu jane jije mpaka kitunda kule ngono no dase mwele kiki asikilize ngoma ya my two ya mwababa wakwe mwaka huu mtake msitake lazima nitoboe mwambie amekusalimu aka msalimie Luka ma computer Luka tegeleka gai njingo hangelwa kabili Bagiyake mayo chilani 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 mayo chilani kwa nini mayo chilani chilani pane mayo chilani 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 mayo Shalomba Omaitu Obaba wako miala Mwanikolo Alomba yu wako kiviaji Akuitani wako mwana kiloto Kwa jina jingine Mwite Maria Godi godi fundi wa kujenga aliji kama professional engineer atali sana ulogochora kuzengelwa kute godi free basani vichane tito babido tito gagwi Sawawe asiri Hei ene Ni mwole hangi mwa yikolo fisha
Tito kukuduba sanini chane tikondele duhalumo. Bose tulivangwa seba. Sisi binadamu tupo kama maua. Kesho na kesho kutwa naweza nikatoka. Lelo hangeniza dali angwa jilani. Sikiliza jilani alivonifanyia baada ya kumkopesha. Chengale wahambasha ha. No Constantini nimekeja gimi soka, nimekeja gimi soka. Sikilizeni tena wana kitangiri. Maitumwe nikiri Bogo nene Mbasha Studio.